Champions League mchezo kati ya Real Madrid akimkaribisha Shakhtar Donetsk mpaka sasa hivi ni half time na huku Real Madrid akiongoza kwa magoli mawili kwa moja na goli la kwanza likifungwa na Rodrigo na goli la pili likifungwa na Vinicius Junior na huku Shakhtar Donetsk wakija equalize dakika 39 na mchezaji huyo anaitwa Zubkov na tukiangalia hapa katika lineup wenyeji ambao ni Real Madrid wakitumia formation ya 4-3-3 huku Rodrigo, Karim Benzema na Vinicius Junior wakiongoza safu ya shambulia ya timu hii ya Real Madrid na huku kikosi hiki cha Shakhtar Donetsk wakitumia formation ya 4-1-4-1 huku Zubkov wakiongoza safu ya shambulia ya timu hii ya Shakhtar Donetsk na tukiangalia hapa katika standings hapa katika grupu grupu H wenyeji ambao ni Real Madrid wakitumia wakiwa nafasi ya kwanza.